Mungu uliye nguvu na kinga yetu sisi taifa lako, umeyafanya mafuta kuwa ishara ya nguvu. Tunakuomba uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni watakaopakwa nayo. Nao wakishapokea hekima na nguvu zako, waweze kuifahamu zaidi Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu waanze maisha magumu ya Kikristo, na baada ya wao kuwa watoto wako, wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. E Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba shukrani na sifa ambazo kanisa lako linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito, ambayo matunda yake yanafaa kwa kutengeneza krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi ya ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mizeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja kupatikana. Sasa tunakuomba, tunaona yale matokeo yake wakati dhambi za watu zilipooshwa kwa maji ya ubatizo. Mafuta haya yakazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimwenguni uliamuru pia mtumishi wako Musa, baada ya nduguye Arone kuoshwa kwa maji, amfanye kuwa kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo jingine kubwa zaidi. Baada ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo kumwomba Yohane ambatize na maji ya Yordani, ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa, na hapo kwa ushahidi wa sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee unayependezwa naye. Kwa kufanya hivyo, ilionekana wazi kuwa umetimiza yale aliyoagua Nabii Daudi, ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake. Kwa hiyo, Bwana, tunakuomba uyabariki na kuyatakatifuza mafuta haya uliyoyaumba. Uyajaze nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Kristo wako, maana krisma imepata jina hilo kutoka kwa jina lake takatifu. Nawe uliwapaka krisma mafuta makuhani, wafalme na manabii na mashahidi wako. Uifanye krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu. Wageuke kuwa hekalu la utukufu wako na kung'aa kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa ishara hii ya krisma, wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii, na kuvikwa vazi la kutokuharibika. Uifanye krisma hii iwaletee wokovu hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye iwafikishe kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.